Jom, nombor nifat. Belajar Indonesia. Kami dia ulo dan arah dia. Wah, nombor nifat. Jom. Fake Promise ni filamu mpya kitanzania iliyotengenezwa katika ubora wa kimataifa. Fake Promise, ahadi bandia. Wewe umejifanya hodari sana kubeba hiyo mimba eh? Sivyo? Sasa leo nataka nibadilishe system nzima ya utaratibu wetu kwa mapenzi. Mimi nimekwambia nimekuchoka. Yaani ngo nifika hapa na kutapika. Nifika. Nimekuchoka tukutaki. Ipo kama kimacho. Ichi ni chapacho. Kio bini? Mcheza kwao hutunzwa kuwa mzalendo kwa kununua nakala halisi ya Kitanzania. Fake Promise inasambazwa na Steps Entertainment nchi nzima. Todos ametoka gerezani. Habari yako mimi? Nakushangaa. Miaka 15 bado. Umefuata nini hapa? Nimetoka kwa msamaha wa rais. Basi tafadhali, wacha tukazungumze ndani, tukazungumza mengi ndani. Uzungumze na nani? Fake Promise, ahadi bandia.